vyombo vya habari humu nchini kwa mara nyingine tena vitashirikiana kupeperusha matangazo ya moja kwa moja ya kuapishwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Awali vyombo vya habari vilipinga vikali agizo la kuchukua matangazo hayo kupitia kampuni ya kibinafsi ambayo ilikuwa imepewa kandarasi ya kupeperusha matangazo hayo. Mashirima Kapombe anaarifu. Kazi ya kuandaa uwanja huu wa Moi Kasarani kwa minajili ya kuapishwa kwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya inaendelea. Na leo wanahabari walizungushwa kuonyeshwa sehemu watakazoruhusiwa kufika katika kazi ya kunakili tukio hili la kihistoria na pia kupeperusha matangazo moja kwa moja. Jukwaa atakaposimama rais mteule Uhuru Kenyatta wakati wa kuapishwa kwake pia liliandaliwa vilivyo kuhakikisha kuwa wote watakaokuwa katika uwanja huu wataweza kuona tukio la kihistoria kutoka kila upande. Awali wanahabari walikuwa wameelezwa kuwa shirika moja la kibinafsi ndilo tu litakaloruhusiwa kuchukua video na mashirika ya habari nchini yatapata picha kutoka kwa shirika hilo. Hata hivyo mashirika ya habari yalipinga vikali hatua hiyo na kukubali kushirikiana kupeperusha matangazo hayo ya moja kwa moja kama walivyofanya katika mdahalo wa urais na uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu matokeo ya uchaguzi. Aidha, gwaride la heshima liliendelea na mazoezi ya jinsi watakavyotumbuiza wananchi na wageni wakati wa hafla hiyo siku ya Jumanne. Mashirima Kapombe, KTN leo.